ucio. Na wenye, utena hilo jabu? Tosi na gueta. Kama hilo nimetaja? Ni magatorio nisira wa kai. Wata lemewa na hukumu ya Mungu. Kauduka gedre da tubite na ituhiu hete. Jabu lingine nataka tutaje tunahalakisha. Veine wa sigosi, veine wa madiko maarawi. Katika kitabu cha Alawi. Mirogo iri kara inigai kumi. Bili mustali wa kumi. Ishirini mustali wa kumi. Mirogo iri hau mwara inuwa ikumi. Dara tubite ituhiu hete. Nataka tuenda tukiharakisha. Ona madha mabieti ya uguwa. Hata muda ukiwa meenda hivyo. Tutuwalia siho, tuhihite. Tunene maneno tukio tinahalakisha. Tadoma brada tuigwe. Maudumara vii. Maudumara vii. Aha. Mirogo ere. Aha. Haula india ikobi. Yes. Narele. Aha. Modo olea ogadari ya namoka. We na murume. Aha. Nagua ogua neta kuga modo olea ogadari ya namoka wa modo oge. Aha. Modo murume osio. Aha. Mudharania na moka osio mudhario nake asio erere matire hiko matakora huo kazama sigo isio regi hau ikomi regi doi kutara kio ni ya jeni na Thomasi na Pita na Piosi wenye wanazini ni hawa wanaitwa hayo majina hapo wanasema babatizo. Tadoma tuigwe. Hau ikumi. Nigeza we. Diposa wewe. Kano thoma gore jugire. Kama huo unashiriki vile nimesema. Na weki ubani. Na wewe umeweka mwanamke. Ito do mudanya wa umuthi. Sababu siku ya leo. Okoro nikuri na waganu. Kama kuna dhabi iliyoko. Ukirite mihaka oreko neadu. Ambayo imekidhiri mizizi ambayo inafanywa na watu. Ne waganu wa dhuri alematari dhine wa Jesu. Ni udhalimu wa wazee ambao hawako ndani ya Kristo. Kuiya tumia ene. Kuiba wake za wenyewe. Ne waganu wa tumia alematari dhine wa Jesu. Ni dhalimu ya wa mama ambao hawako ndani ya Kristo. Kuiya adhuriene. Kuiba wana za wenyewe. Uko mudhanya wa umuthi. Hivyo siku ya leo. Goreta wega u. Nimekuta pia mahibi. Ona hivyo tira neko ikara wega. Hata sisi isipokuwa ni kukaa vizuri. Tuugiri ya iye. Tukekua tumeibiwa. Noa nikule gature ya kaka. Lakini ni kukataa huwa tunakataa. Noma na kihoto. Lakini ukweli. Okono nikule wa wanu uzeete dhine wazi. Kama kuna udhalimu ambao umekiuka duniani. Ni osio wa ubani. Ni huwa wa watu kuwekwa. Noka ya tani mato umaga hai. Lakini watu huwa na shiriki. Ona ni mani yaga mwere wa Jesu. Hata huwa wanamega. Noni ya tiriri. Lakini ni ya kwa ba. Ni muna gawado wakai. Uwa wanakiuka sheria yake. Siko siga ati ya. Maneno ya mesemaji. Aha. Au ikumi. Aha. Na waleri. Aha. Mwodo ulea uwa adani ya mbukawe na murume. Okono we mudanya wawo mudi. Kama wewe siku ya leo. We mwisi wa atumia ene. Wewe mwisi wa wate za wenye. Tawdo wapi wakona mudanya wawo mudi. Sababu naenda kakuta siku ya leo. Modo matukuna mavie mtu siku zimeyoba nako tutarei tikira ate ni matukuna mamodire ile lakini kwa sababu hajikubali ya kwamba muda umeyoba kwake urakora atiri kuta modo serio hakanuini huyo mtu bado juu katika ugalini no hajikubali na tuje tu huko betaini anakimbizana na wasichana huku barabarani no ni moduli lakini ni mzee na moduli yetu ile watu alimzee anaitwa Baba Fradi. Na sena si amani kama kwa. Hapo ni matoto wa nika yangu. No, nare tikira. Lakini hakubali. No, nare tariri. Lakini anataka. Tungo jidake hajibari ya nakiri ya. Ushinda kikitizana. Reunake bai. Naibu. Oroka nini ya kwa kusundula hatu. Na amerudi kuwebisha watu. Tadura kwa tiriri. Hapako nakuta. Mwodo ei hanya ini negara agane. Mtu wakiwa kwenye biro ni posa atende dhambi. Uwa kora tiriri. Unakuta. Ni adi ya koho bila madawa. Ameanza kutumia madawa. Na hivyo kora tu itatu seti. Mtu mnazina hivyo. Mtu mnuri uwa kora kwa tiriri. Kwa sa mzea unakuta. Tadoa mzea madawa siya mbukiri ya hija. Zababu natumia madawa kumzidi tu. Tukamu kora kwa kwenye. Kuta kwa kwenye. Ha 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 ha
Dhabi za watu wengine ni mama togoretie ni bayana
makama twara cira-ini sinawaongoza katika hukumu mehia maado wake dhambi za watu wengine ni mama umaka thutha zinawaongoza nyuma makamerekeria cira-ini sinawaelekeza katika hukumu ndio kulingana na twara ake ti andu akimenya makuka ni gugutokoria magutokoretie na bila tumeongea unajua dhambi kama zimekuogota kana ndio kumama kumeta thutha ama zinakufuata nyuma hapo ndio hapo hapo sasa ni mahali pako soma soma hapo kwa haraka Yes. Kana okora goria kana motueria wanyoni ndo kana morogi kaji hine kuri kaji hino twagai unaweza kukakosa no ano okorwa tiriri lakini wewe unaweza kuwa wiwa hau wewe ni hapo io korwa tiriri wiwe hivi we nuraraga utuku wewe hiyo huwa unalala usiku ukithiruka nyumba siene kisumbuka boma za wenyewe todo na odaiguire nikuigwa jukua sababu huwa nasikia ate mathiaga utuku eti watu huenda usiku na mahego wao ni moto mbogo na wanapewa sheria na makerwa tiriri wanaambiwa no kinuka wimenyerere ukirudi manyumbani utichunge ukasemania na mwana waku mundu tukanie maithoi sikutane na mwanao kupatane macho tondu mwatu ukanie no egukua sababu kupatana akafariki ugwo si no mathiago tuku hivyo hao nao huenda usiku asiye doke mamenyara hivi hauwezi ukawajua kwa urahisi ugwo rikoraga mundu ne araraga kinaga nyumba sie ni tuku unakuta mtu analala akisubuka nyumba za wenyewe usiku no tondu athiago tuku lakini kwa sababu huwa anaenda usiku ndo ngimukurana hauwezi ukamjua no kaleo no yehiae lakini bado ni dhambi ugaso kwako rado aki alafu unakuta watu wengine ukoraga atiriri unakuta mundu ona ciara kana mtu akizaa mtoto amutu agatwaraga kwa mundu mugo anampeleka kwa huyo mwachili gagekirwo gagathondekwo tumaundu wa jini anategelezwa mambo atigatikana rogo eti asirogwe ugwo rĩu rĩkoraga kana gagathondekirwo gagĩtemwo utakuta mtoto alitegenezwa gagacoka gagekĩrwo tũindo thĩinĩ wa mwĩrĩ alafu amewekwa vitu ndani ya mwĩrĩ nĩgetha gatikana rogo ndiposa asipatane na mchawi ũgakora andũ akĩ alafu unakuta mtu mwingine mohagwo tũmĩgathĩ gũkũ njohero twana amewekwa vitu kwa katika mapishaga andu mohagwo tu vitu gũkũ njohero kubwa mishaga nĩmatikarogwo iunoni ndiposa wasipatane na mchawi ciugo cia ngai ciaria cigatĩrĩrĩ maneno ya Mungu yameongea akasema hivi hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ta gũkũ tũrĩ kanyigi ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu ona wee umire ikamba-inĩ na wee umire rũirũ na mombatha na kũu kũngĩ matariĩ marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa andũ a Ngai hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ ona kana mwarĩ kana ũkũragũra kana ũkũragũria kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi kana mũthingi wa ithitũ haiya kana mũhoi ngoma ũhoro mũndũ mũgo ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma kinyia hau nĩmegũthiĩ methomere hau haha ikisha hapo wataenda kusoma hapo pengine no mũthenya wa ũmũthĩ lakini siku ya leo koreto nimekuta hivi nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa andũ kuna kundi la watu wona maiga mawĩra wakiweka kazi
Mariaga hadu hake jiguwa katiho ene koigua Uwa wanaenda mahali pekini ya papa huwa nasikia Jiguwa gati harage na mugabo museke Eti kunaongewa kwa sauti nye papa Agathi ati kudodeki vya viashara Anaenda kutekenezoa biashara Nigetha wewa ima ugethie kugura kedu Kifosa ukitoka ugeenda kununua kitu Okoro ninye ni wathie kugura Kama ni boga umeenda kununua Nani kifada igete Nani kibada amewekwa Ugakoraga momoke ile haku Unakuta wamejaa kwako No joka kuigua tiriri Lakini huwa nasikia kurudi kusikia Wana mahinya maumadhira Hizo kufu sitaka poisha Aduma umagira gathutha Watu wana rudi ya nyuma E mahinya mauaduma hudhagira Hivyo nivyo lugha ambayo watu hutumia Uguo we mudu waka Hivyo wewe mtu wa Mungu Uhudhagira mauduma mudheba usio Wenye unatumia mambo ya ina hiyo Menyewega u Jua pia mahinya Ni ukurano na mwe waka Ita Kosana, utakosa uzima wa Mungu. Okoro ikaraga uguo. Kaka huko unakaa hivyo. Ukira ugaruruke, ugarurire. Amka ubadilike. Niga dariri. Iposa. Tukanorano na moyo wa Ngai. Usipoteleane na uzima wa Mungu. Na ni ndo amadha kama hivi. Na kwa sababu ya masaa na muda ndio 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 Jambo nataka kuongea diposa ni kwambia bila Mungu ameongea. Ndio ndio dada yetu nyina asiko. Sababu ya dada yetu mama Shiko. Dada nyina asiko. Sababu mama Shiko. Dai kare teo gure to mai kara. Kwa kata hivyo bila watu huka. Ana dada tore to au gutore ada matora. Dudu bila watu hudu. Nani ya tiriri. Lakini ni hapa ba. Ni kure yodo kai twaramu we. Kuna jambo Mungu wetu alikuwa anajua. Abaho do mestre Sibino ai saia 26 ya 19. Nisome katika Isaia 26:9 mstari wa 19 leta akini dikweta uinukio kinegenaga nataka nyumbani Todo nitwa thoma nitwaigwa kiria kiria hirio gikuo nimesikia ile kilicho sababisha kibo ni todo adu wagaba dikira watho wa Ngai sababu ya watu kukosa kutii sheria ya Mungu na ndio ndo agitumike ugekuge kija guku thi sababu hiyo kipo kikapatikana hapa duniani twaigwa wendo ni kuwa tukasikia wewe utafariki na nini ndio kuwa nami nitafariki noni atiriri ni hapa ona wapo ali Ifariki ukarekereri yako utamalizia wapi adhamera sigo isiyo nege sigo nodo wa mahida tabie tio guo Isaiah 26 au Isaiah 19 yes aterere ado aku ari amakuete ni maga atoka gutura muoyo yes na si basi ado ako deika alioka yes aterere yewe mtu yero kwa goine taokera itoro moine Ewakorwa, irera liria agako, irera liria agakururia. Thoma wega ni hau ni njui gikuo ni kiritu, no thocokera kahora. Ewakorwa, irera liria agakururia, riumaga utheri-ini. Nayo thi, ĩgacokia ngoma cia andũ akuo muoyo. Tathoma cigo icio rĩngĩ. Nayo thĩ ĩgacokia ngoma cia andũ akuo muoyo. Rĩu cokera cokera hau wambĩrĩria thaa itini. Atĩrĩrĩ. Nĩgetha rĩrĩ. Iposa. Wewe wĩyũrie. Wewe ũjiulize. Kaka wĩ wa B. Ama wewe ni wa B. Kana wĩ wa A. Ama wĩ wa A. Ĩ roika atĩa. Nasemaje ĩ. Atĩrĩrĩ. Aku arya makuete ando akai arya makuete nimaga coka gutura muoyo tanyina wasiko kama mama siko na tena guarantee 100% hapo niko na uhakika 100% todo mutumio erona pamete haria mama unaona akiwa melala hapa onogwa ona family yake ihana hata bila umeona familia yake ikiwa mutumio huyo huyu mama Tukirage nile guku. Hauke nsebelea. Oheo kasaika ina ili yari yaga. Chai ni matuwa mzuri. Oheo vizari ya karogi ekuwa. Chakula kama hiko.
Na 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 tondu ciana ni ikurite ikahuna. Na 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 ugacoka ugakora atiriri. Ni akumagaria kunyitiire kamuhuko ina tumagavocado. Kuzindikisha na mfuko akiwa ameweka vitu. Kama avocado. Akakumagaria na akakwira thithayo. Anakuzindikisha na anakuambia aenda na mali. Na hawai gati ya brother hau. Hapo imesemaje? Atiriri. Aku ada makuite. Tanya nasi bu. Emang ada kakak tu ramu. Nahu. Nasibasi ado agai. Nei kalioka. Aha. Atereri. Jue motor ini ada koko ini. Tahu kira kita ramu ini. Oh, kalau itu ke arah huru. Lima ke arah huru. Aha. Jue kalau ini ada aku dia. Jue maga udari ini. Nanti aduane. Lakini si watu wote. Okuwe wega obuo. Ubebe hapo vizuri. Obuo kuwe wega wewe ukile mathikono tatowe. Jiubeba vizuri wenye ulikuja mazishi na hautujui. Nie de motuka teri wakai. Mimi nikuwa mtumishi wa Mungu. Nie dinoka negeza haturi vya roho wa asiko. Mimi sijakuja ninasue loho ya mamashiko. Ate negeza nigeja rekai. Ature kure kutoro katete. Eti ni muamulu Mungu amutoe mahali anaweza kuwa mekwama. La hasha. Nani atereere. Lakini ni ya kwamba. Asiko ni ya kwa. Mama shiko alijipanga kitambo. Anoko ikuwa. Na utasikia. Doko ikuwa ee. Utasikia. Ehe. Atereere. Ijue moto ile loko okoine. Yes. Na ukira itoro omoine. Okuwa. Niokoro ile lalele ya aga kuneria. Ehe. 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 Sababu loho alituambia. Wi bonu ya ro ero kai bi bon pia utaipo utaipo ndo ni tamatisha hapo nio korwa ile rarere agakureria niumaga utherine yes nayo the nayo the nega sokia koma sia ando akuo muoyo.